Karibu kwa Getepe Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kufanya surface wiring nyumba ambayo ni ya bao, ambayo fundi alikuwa amefunika bao zote. Sasa tutafanya surface wiring badala ya kubomoa hiyo cardboard au hizo. Piga pole pole bana. Surface wiring. Piga straight. Hapo ndio straight. Kama teremshe. Hapo teremshe kidogo. Ngoja. Namjua huyo. Ananiambia kuja nione anasema nini ngapi. Sawa. Hapa itakubuka. Inaiba damu. Wala kama unashikia sasa. Hata nimpe right. Mengia. Fundi ambaye alikuwa amepewa kazi ya kufunika hizi bao alisikia uchungu kungoja fundi wa stima apitishe waya zake ndani ya board kwanza, na akaamua kupiga tu hizi boards ama hizi vifuniko ambazo anafunika nazo bao bila kujali fundi wa stima atapitisha wapi, na mwenye nyumba akakataa zitolewe. Akaamua tufanye kitu ambayo inaitwa surface wiring. Ndio hii ambayo tunaendelea kufanya. Ingawa hatuipendi sana, itabidi tuifanye, alafu ikipigwa rangi itakuwa mahali safi. Ni engineer pale anaendelea kuweka, ako sawa sana, anakata kona zake vizuri sana. Na hivyo ndio tunaendelea. Ujeweka waya sijapita ndani. Hapa na hapo tunapoingia hapa, na nyumba ambayo tunaingia hii ni chumba cha kulala au kwa lugha ya kimombo tunaita bedroom, na tumeweka switch hapo. Alafu chini yake tukaweka socket, sababu bao ambazo zimepigwa ziko mbali, ndio maana tumeweka socket hapo, lakini haifai kuwa hapo. Nayo socket circuit ya socket na circuit ya mataa iko tofauti. Sasa hii ambayo tunaenda kuingia hii nyumba hii, nayo ni bedroom ya pili. Hii ni nyumba ya zamani, ina extend ama inaongezwa vyumba vya kulalia au bedrooms. Sasa ndio hii switch yake, alafu pia socket yake iko chini. Circuit ni tofauti, lakini ndio tusiweke trunking mingi, waya zote tunazipitisha kwenye trunking hiyo moja. Sasa hivi ndivyo tunavyofunika trunking. Baada ya kuweka waya, hiyo ndio tunafunga hivyo. Sasa tumemaliza wiring yetu ambayo ni safi sana, mwenyewe ameweza kufurahi. Ndio hii tunawasha taa ya kwanza ambayo ni ya sitting room ya nyuma. Hii ndio sitting room ya nyuma, alafu ukiangalia vizuri hizi trunking tumejaribu kupunguza kwa kiwango kikubwa. Hii ni ya kuwasha taa ya hapo katikati. Alafu hii ingine ni ya kuwasha taa ya nje. Alafu tumeweka hii gun ya tatu ambayo anaweza tumia kama ataongeza taa, sababu kuna uwezekano atataka kuweka gypsum baadaye, tukaweka hiyo. Sasa hii bedroom ya kwanza ile tumemaliza wiring yote. Hii ni ya kuwasha hiyo taa. Alafu socket iko hapo chini yake. Alafu
Unaona vile tumeweka trunking kwa njia ya ustaarabu sana. Hiyo nje iliwaka. Asante kwa kuona video zetu za Getembe Electricals. Like and subscribe for the next video. Kwa video ambayo itakayofuata. Asanteni.